Ati katu mi mbani wewe. Ati mkemwe kasoma. Sasa. Una dry. Women empowerment oe. Nimeileta. Umesema umeleta umtoto. Tumshughulikie. Sasa sijui ndani gani hata. Ni penye ni una nikiendesha. Inena kama. Nini? Guys. Inafanya. Madam. Kuna mtu akapri jimeshikana na ikoglito kwa hini. Ikashika fuse o umbali. Shida ni jina sijui zo wate. Yani umesafa yu. Nasi nimeileta kwa kama. Lakini gari kote iko na ujenda. Sawa. Ni pete na usiambie.